nafikiri ninyi ni mashahidi wote, mnaweza mkajua nchi inavyochezewa. Haya magari siri yake ni kubwa sana. Sasa nataka TCB, polisi na vyombo vingine vyote kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi, fedha, nipate majibu ya magari haya ndani ya siku saba, kwa sababu yamekaa tangu mwezi wa 6 2015. Nataka nimjue miliki. Taarifa niliyonayo mimi siwezi nikaisema hapa, ninaijua mimi, na ndio maana magari haya yamefichwa kutoka bandarini kule kote, yamekuja yakafichwa hapa. Na actually magari haya yaliagizwa pamoja na magari ya serikali, na trend ilikuwa siku magari ya serikali yakitolewa, sasa sifutaji kutaja ni ya wizara gani, na haya nayo yatoke. Hiyo nawapa tu kuu kama piliambo, lakini nataka mfanye juhudi chini, wapatikane hawa wote na wapatikane wale waliohusika. Kama kweli wako kwenye ofisi ya rais, muwapate, kwa sababu hatuwezi tukaenda tu kwa mchezo huu. Matapeli wanatoka huku wanaandika huu ni mzigo wa ofisi ya rais. Sasa wamejua, sasa hivi hawawezi wakacheza vyovyote, wamekuja wanayaficha hapa. Na ile trendi aliyekuja akayatoa yalikokuwa yakaja yakafichiwa hapa, ina uhakika TRA na TPA unafahamu. Kwa hiyo nataka mfanye tarale ndani ya siku saba.